Si mnaona nimechunga chunga mbaya vile mlinipatia baada yako manyanga tu namna hiyo. Na sasa mkiniona nikitembea kule Kakamega, nadhani tumekuja hapa kwa sababu ya siku nzuri sana. Mwaka mpya ni tarehe moja. Sasa tutaenda kuita wananchi kutoka kijiji na gari ambao tutasema maneno machache kwa sababu Huyu wafula na bwera, nadhani mzina tunda kini sipiwe tena. Ninashukuru Mungu ambaye ametupa kibali cha kuweza kufika mahali hapa siku ya leo. Jina la utani naitwa Makufuli. Nimeona mheshimiwa washaja, mimi nimekuwa mwekasina wa ANC Kakamega County. Wageni wote waalikwa hapa na wasalimie nyinyi wote katika jina la Yesu. Na maombi imesikika. President wetu ndio huyu na tunatarajia kwamba ndugu yetu William Ruto ni jirani mwema. Ama namna gani? Naibu wa Rais, kwanza ni kushukuru kwa ile hiyo jirani hapo, kwa sababu hauna usemi atakuwa hapo ama hujamuita na hakuna mahali utampeleka. Mko hapo pamoja na yeye. Sasa ni vile tu mtapangana, mjue vile mtaishi pamoja.